Tovuti ya African Lee ni jukwaa la bure la upatikanaji wa mtandaoni ambalo linawezesha sheria za mkoa na mtiririko wa habari za sera, ushirikiano na hatua juu ya utawala wa kidemokrasia na masuala ya kisheria barani Afrika. African Lee imeundwa kwa pamoja na Chuo Kikuu cha Cape Town, Kitivo cha Sheria na Shirika Lisilo la Faida la Afrika Kusini Laws.Africa na ni sehemu ya takwimu za utawala wa muungano Data for Governance Alliance. African Lee ni kitovu cha mwisho cha rasilimali za kisheria kwa mtu yeyote anayevutiwa na umoja wa Afrika, sheria na utawala wa kitaifa wa Afrika. Inalengwa ili kukidhi mahitaji ya mashirika ya kiraia na watafiti wa sheria na sera za Kiafrika. Tuangalie ni nini unaweza kupata kwenye jukwaa la African Lee. Tangu kuanzishwa, Umoja wa Afrika na taasisi zake mbalimbali zimechapisha nyaraka na zinaendelea kufanya hivyo kila siku. Jukwaa hili lina hati kama vile itifaki, mikataba, maelekezo, maamuzi, gazeti la Jumuiya ya Kiuchumi ya Mkoa, miongozo, sheria, taarifa za nchi, maoni, mawasiliano, ambayo hutoa mazingira kamili ya utafiti na ni muhimu katika shughuli za kila siku na kuelezea mambo ya msingi na shughuli za Umoja wa Afrika na jinsi zinavyoathiri nchi, wanachama na watu wa Afrika. Tuangalie jinsi jukwaa linaweza kutumika. Kulingana na mada ambayo unaweza kuwa unatafiti, unaweza kutumia mojawapo ya hatua zifuatazo. Utafutaji wa haraka. Hii ni njia nzuri ikiwa unatafiti mada maalum. Unaweza kuanza utafutaji wa haraka kwa kuandika maneno yako ya utafutaji kwenye uwanja kuu wa utafutaji kwenye ukurasa wa nyumbani na kubofya tafuta. Matokeo ya utafutaji itapata hati zote zilizo na masharti haya na kuweka matokeo yanayofaa zaidi hapo juu. Kisha unaweza kutumia vichungi kuzingatia aina za matokeo unayotaka, kama vile aina ya hati, kwa mwili wa kikanda, kwa korti, kwa eneo au kwa mwaka. Utafutaji wa hali ya juu. Hii ni njia nzuri ya kutumia ikiwa unatafuta hati maalum au hati katika kipindi maalum cha wakati. Bonyeza tu utafutaji wa hali ya juu na ingiza maelezo yote inayohusu hati unayohitaji, kama kichwa chake au maneno mengine kutoka kwa yaliomo na tarehe. Ikiwa ni uamuzi wa mahakama, unaweza kuingiza jina la mahakama na hata jina la hakimu. Kuvinjari. Hii ni njia nzuri ya kutumia ikiwa una nia ya chombo maalum cha Umoja wa Afrika. Makusanyo kwenye ukurasa wa nyumbani imegawanywa katika miili ya kikanda, jumuiya za kiuchumi za kikanda na mahakama za kikanda. Kwa mfano, ikiwa una nia ya kujifunza kuhusu sheria na sera za ECOWAS, bonyeza Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS, chini ya kichwa cha Jumuiya za Kiuchumi za Mkoa, na unaweza kupata hati zote za sheria na sera zilizochapishwa na mwili huu. Tumia vichungi upande wa kushoto kuzingatia aina tofauti za hati au miaka. Tuangalie vidokezo na huduma maalum. Jukwaa la African Lee lina huduma chache muhimu ambazo zinaweza kufanya utafiti wako iwe rahisi na kuimarisha utafiti wako. Nyaraka zinazohusiana. Nyaraka zingine zina uhusiano na hati zingine kwenye jukwaa, kama vile hati moja ina tafsiri nyingine au wakati hati moja inatekeleza nyingine. Mahusiano haya maalum yanaweza kupatikana katika madirisha ibukizi zinazoelezea uhusiano na kuunganisha kwenye hati inayohusiana, au unaweza kuona nyaraka hizi zilizoorodheshwa kwenye kichupo cha nyaraka zinazohusiana. Ufafanuzi. Unahitaji ufafanuzi rasmi wa masharti maalum katika vyombo vya kisheria? Elekeza kiteuzi chako juu ya neno unataka, na ufafanuzi itaonekana katika dirisha ibukizi. Inakuwa rahisi kusoma hati bila kurudi nyuma ili kutafuta ufafanuzi. Lugha.
unaweza kuona tovuti kwa Kiingereza, Kifaransa, Kireno au Kiswahili. Tumia menu kunjuzi kwenye kona ya juu kulia ya ukurasa. Zaidi ya hayo, hati zingine kwenye jukwaa zinapatikana kwa lugha tofauti. Angalia sehemu ya lugha kuona kama hati inapatikana katika lugha unayotaka. Nyaraka nyingi zinapatikana pia katika lugha nyingi. Chagua toleo unalotaka kwa kuchagua kutoka kwenye menu. Majedwali ya yaliyomo. Ikiwa hati kama vile mikataba ni ndefu sana, unaweza kutumia jedwali la yaliyomo upande wa kushoto kuruka kwa sehemu tofauti badala ya kuhamahama kwenye kurasa. Asante kwa kutazama, na unaweza kutufikia kwa kutumia fomu ya kuwasiliana inayopatikana kwenye ukurasa wa kuhusu ikiwa una maswali yoyote au maoni, au ukiwa unataka kushirikiana.